MPE, more talent, more quality. Yaani ni bora muda ninaokupotezea leo kuliko muda utakaoenda kupoteza katika maisha yako ya ndoa. Labda nikwambie kitu. Kashinde mimi ni mpenzi wangu. Na tumeahidiana kuoana baada ya kuaminiana kwa muda mrefu sana. Lakini baba yako mzee Kamba anataka kutugombanisha mimi na wewe. Na mimi sitokubali kugombana na wewe na kuvunja ahadi tuliyokubaliana na Kashinde. Ndo nimesha kuambia, ukae ukijua mimi sito kubali. Na umwambie baba yako mzee Kamba. Baba, mimi kesho narudi zangu mjini. Kama kuhusu mahari, mimi nitakurudishia mahari yako. Hatuwezi kumwangania Kashinde wakati ni mchumba wa mtu. Mchumba wa mtu? Wewe nani kakwambia maneno haya? Haya maneno baba, sio kwamba nimeyasikia sikia tu huko mtaani. Kaniambia Mgaya mwenyewe. Na mimi sidhani kwamba Mgaya yule akili zake haziko sawasawa. Yaani ifike hatua ajisingizie mambo ambayo hayapo. Baba utakuja kunitafutia matatizo ujue. Matatizo gani mpoyoka? Hivi mimi ningetaka kukutafutia matatizo, ningekusomesha kwa tabu kufikia hatua uliofikia. Kwa taarifa yako sasa. Ninakutafutia mwanamke ambaye atakufaa. Mwanamke ambaye atakufanya usitusahau sisi wazazi wako. Unanielewa? Wewe unamsikiliza yule mvuta bangi? Chizi kabisa yule. Vijana wote wa hapa kijijini mimi nawafahamu vizuri.
mpaka kazi wanazozifanya hawana chochote. Hivi mimi nimekuwa mwenda wazimu nikapita nyumba zote hizo kukuposea kwa kina Kashinde? Eh? Sasa basi. Usipomuoa Kashinde, sina radhi na wewe. Tafuta baba yako mwingine. Usinijue. Kaka, hivi unajua kukata kwako kuoa kutamfezesha baba kiasi gani? Kwanza amekutolea mahali. Japokuwa najua uwezo wa kujilipia mwenyewe unao. La pili, kijiji kizima paka vijiji vya jirani wanajua mzee Kamba anamwezesha jembe lake. Sasa wewe upo tayari kumtia aibu baba yako kwa sababu ya mgaya? Sio, ngwambie bwana. Mimi bwana sijajipanga bwana. Sasa kumbe nini? Sijajipanga, kwani huyo mtu akikwambia hajajipanga huyo mwelewa hajajipanga na maanisha nini? Kaka. Yaani mwanamke wa kijijini akushinde wewe? Si kweli. Kashinde huyu hapa hapa kijijini akushinde wewe? Labda useme unaye mwingine, una mtu wako uko mjini. Hapo nitakuelewa. Si vinginevyo. Unajua nyinyi tazoona mjui. Nyinyi mjui. Ah. Hatujui nini? Nyinyi mnangania vitu ambavyo hamjui, mnangania tu hamjui nyinyi tazoona. Ah, tatizo nini? Sema tukusaidie. Nyinyi mjui bwana. Kavumbi. Naam baba. Mimi nikikwambia kitu amini hivyo. Sawa sawa. Sawa. Mimi nimezaliwa katika hiki kijiji, nimekuwa mpaka ninaoa na wazaa nyinyi. Sawa sawa. Na nyinyi mnakuwa, lakini pia mmeshuhudia baadhi ya mambo ya hiki kijiji. Ninazungumza hivi ili kumlinda na kuwalinda nyinyi. Sawa sawa. Ndio. Kesho kutwa ni ndoa ya kaka yako. Kaka yako mara nyingi kila unachomwambia ni mbishi. Yeye kazi yake kupinga pinga tu. Ndio. Lakini wewe na mimi mara nyingi tunasikilizana. Kwa hiyo nataka tugawane majukumu. Kwa sababu kila nikiitizama hii ndoa naona dhoruba. Naona dhohari tu. Mm. Na kuna mzee rafiki yangu nilimpa kazi ya kuliweka ili swala sawa. Lakini mpaka leo kila nikitizama naona hakuna. Kila nikitizama naona hakuna. Sasa nataka nishughulike mimi mwenyewe. Na katika kushughulika kwangu itabidi siku ya ndoa wewe tunagawana majukumu sasa. Unakwenda kusimamia ndoa ya kaka yako kwa niaba yangu. Na mimi nitoke nikafanye mambo ambayo yatawezesha hii ndoa kukamilika. Baba. Ina maana unamaanisha kuwa siku ya ndoa wewe hautakuwepo? Na nikiwepo ndoa haitakuwepo. Ndio maana ninakwambia acha niende hivi. Na wewe ubaki huko. Unajua baba, kwa nini umetanguliza sana hofu katika jambo hili? Na ninavyojua mimi, hofu ni sauti ya uoga inayosikika moyoni endapo tu umeipa nafasi hiyo. Hayo mambo kwa nini usingeyafanya baada ya ndoa? Ndio uende kushughulikia huko. Ili siku ya ndoa tuwepo wote mimi na wewe. Ninakuelewa Kavumbi. Nakuelewa vizuri. Lakini unadhani wasiwasi ni ujinga? Hapana. Wasiwasi ni akili. Na sitarudi hapa mpaka mtakaporudi kule, mkifika hapa nyumbani ukinipigia simu kiniambia baba, ndoa imetimia, tuko nyumbani. Mimi ndio natoka kule narudi hapa nyumbani. Sasa nimeshaanza kukuelewa mzee wangu. Unanielewa eh? Ndio.
Kashinde. Toka huko mwanangu, fanya haraka, waje wameshafika. Kurekebisha bongo movie ya juzi ya jana na ya leo ni tofauti sana. Bongo movie ya juzi iliongozwa na Kanumba, ya jana ikavurugwa ilipoongozwa na wengine. Na sisi leo tunakuja na bongo movie mpya kuwa muzalendo Tanzania. Penda cha nyumbani, ukipenda cha nyumbani, kesho kitafika mbali, na jina yako itainuka, watu watapenda Tanzania. Kuwa muzalendo Tanzania.